and I'm a result of unprotected sex. Mama yangu na baba yangu walikuwa nafanya truth and dare, lakini baba yangu wajui jokes. Asanteni sana. Nikiingia kwa mada ya maandamano. Maandamano tulifanya baba, by the way, hii fikira ila Molo Dinga. Uliita maandamano. Ni kama mtoto wako alikuwa kwa class darasa fulani akawa ajafaulu bila kanga amefanya mtihani sahihi. Ukakuja tukasema basi. Sasa umesema ukuanza kufanya mazoezi unaweza pita. Ukaita maandamano. Tukaenda maandamano. Bwana tukakimbizia Kenya nzima. Ukasema basi sasa kitu tufanye, wacha tusimamishe kidogo, tuite bipartisan talk. Nataka nikuambie sahi, kwa bipartisan talk wenye walienda wamenona mashavu ni kama walikuwa na kunywa maziwa ya paka. Lakini hakuna faida yote Mkenya amepata. Kwani unadhani sisi ni matapiko ya umbwa? Mkiita tunaenda, mkisema tusimamishe tunaacha hivyo. Hakuna bwana maandamano, hakuna yenye tutaenda. Kwa sababu Wakenya walikufa na ni ukweli. Hata mimi karibu nikufe. Wengi walikufa. Huyu mwenda wazimu anaitwa Kennedy Songa Songa alipigwa hapa Jogoro. Na bibi yake hata siku hizi asimamishi. So hii ni ultimatum. Ni ultimatum. Tunatuma kwa Azimio Brigades. Bwana mkuwe na mpangilio na mtu muambie before muite maandamano. Ni ya nini naita faidi wa Kenya kwa njia gani? Si ati munaita, walikuja ati na signatures. Walianza kutuambia, basi muanze, tuanze kusanya signatures, tutoe huyu mtu. Basi signatures. Hakuna bwana. Hakuna bwana. Shopping, hakuna shopping. Hakuna kama ni shopping, hakuna tutaki. Tukonja, hizi vini tukonazo, tumeridhika. Maandamano imebaki, wache ni kuambie. Wenzetu wamesema, lakini hawajaisema vizuri. Ni ya Nuru Maloba Okanga. Okay. Ni sawa imebaki wiki moja, Nuru Okanga. Imebaki wiki moja, anza kutuma ujumbe. Wakikunyang'anya, tutaenda maandamano. Maandamano ikishindikana Nuru Okanga, tutaenda bipartisan. Bipartisan ikitoka, tutaenda na evidence Supreme Court. Lori statu. Hiyo ndo najua, hiyo ndo maandamano tunazaenda sahihi. Mukishindwa wachie vijana waendeshe inchi bwana. Hatuwezi kuwa ati kitu moja kila siku ati yo maandamano, maandamano. Tangu tupate uhuru bwana maandamano hakuna maendeleo yote tumepata kupitia maandamano bwana. Asanteni sana bwana. Unasoma.